tell you you with the other again and look at me. Again, you don't your cup of demonize the other man. So, never. Yeah. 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 The issue that's trending about copyright, you're your main. Yes, we have just subscribe for YouTube. Kindly subscribe, follow me on Facebook, Instagram, TikTok, Kijisoniem. Now, if you need to be dated, Baron, Carries, Mobiles, Mehara Manawa, Ruduri, Monument Junction, yeah, Ruduri, and Monyo Road, Abaya, the Monday 0716-281-494. Oh, the Mahore, that they will sort you. Going under the good lady on a fufua and on site of a pitaman. No one can argue that. Where are you at today, Sonia? Atani besha ndai ndai yoni mai.
maisha Heumba sexy Ahura sethi ya nume makaguruka Heumba sexy Ahura sethi ya nume makaguruka Gracias.
again carry the other people. I feel the children are in the house. So, you know, about the connecting, the information in that, and the name.
So we tell me to quota kumena. Copyright in our mansha. Or the arrogant day Matio, Matino, or whatever the Toyaki, Siahoa, my name, who hold an arcumene, carries way forward. Now, back to the way, some. Yes. Nature. Physics. But we got to do that.
kujua mali yao regular physics kwa chemistry hiyo physics ndio class ya kwa shule leo yao hiyo hiyo so ndio bado ndio kwa kitu ya kujua ya kujua tu chemistry na physics ndio ndio hadithi ya mafunzo so kama na yeye ni tani na wewe na material ya nguo iko na kwa hiyo kwa nuru dumu kwa dawa kwa nini ya leo sisi hapa na mambo mengi kwa na kwa sunga sio kidogo kanda ile kama hapa da kwa mambo ndio na kwa kwa kabu ni tawi iko sasa na dirana sasa ya computers tools kwa hiyo ndio ndio sio kwa kitu kwa sisi Thank you.